Remove sickness from the body.
να πήγε ο Θεσσαλονίκα από τότε. Ατούνα, ο Ιμπή. Φέρω σίγουρα. Με βάζει τι είχα γνώσει τα ψυχή που δεν συμπέρασε τα. Πως αρέσει που έτσι το πάει καθέ του διαλιάτη για μου. Πως άρα που να αναπονέξει με το. Για πολλά τα άλλα πήγε και περισσότερο από όλα. The second thing that will strengthen your inner person is this. Η meditation. Is tafakkur. Tafakkur. Or meditation. Buona Yesu Christi. Buona Yesu Christi. Buona Yesu Christi. Buona Yesu Yeah.
tupende Mungu. Let's have God. Kufunga ni sacrifice. Fasting is sacrifice. Yes, Lord, it's a sacrifice for mwili wake. Jesus sacrificed his body. Kufunga kubadilisha Mungu kuwa mtu. Fasting does not change God. What does it mean?
Come on. I did not think.
waambie watu tayari ndani ya moyo wako, remove those things that are obstacles. Watu wanashangaa kwa moyo wako. Ask
Your level of humility is even if it comes to a prayer, it's able to ask for forgiveness. You just say, I've done my part. If you're standing with me, Chico, foi a vida.
Some messages are like this.
kupigwa huko kwenye ndoto, kana kutubizwa, kana nyokana ni hata ni kitu kama hivi. Then people share about the dreams where they saw snakes, nightmare, being chased by mara ametokea watu waliokufa na wakiana. Or some people see dead people in their dreams. Ndio maana katika huu mtu ambaye ndio kitu kinaitwa ufahamu wa roho. That's why when it comes to the inner man, there's a spiritual understanding. Yaani kule kwenye ndoto you understand. You have to have spiritual understanding. Kule kwenye ndoto uweze kusema in the name of Jesus. That you may be able to rebuke in the name. Kule kwenye ndoto uweze kusema in the blood of Jesus. Believe your dream, you can plead the blood of Jesus. Kule kwenye ndoto uweze kutambua huyu naye mzalendo na ameshakufa. Within the dream you may be able to realize this person I have seen is a dead person. Katika kitu Paulo alichoombea sema Baba Mungu wa mbinguni. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Unaijua hali yako ya kiroho. You know my spiritual status. Unaona wako ni mwenye tena.
Just to be.
na tunapojiandaa kutoka, as we get ready to go, kwenda kukungana na wageni wote katikati yetu na tunapotoka kufikia your first time here. Yeah. And if we can't do it,